Yes, bana, ladies and gentlemen, once again, it's your boy Gadwise, it's a hustler kivutio. Karibu sana kwenye Kitu Live, Kitu Live, of course, ni kutoka news updates. Kwenye Kitu Live leo, tunapiga story kuhusiana na the way ambavyo music ama muziki una power kubwa sana kucontrol mawazo, lakini pia fikra ama matendo ya mwanadamu. Ushakutana na mtu ambaye since yupo mdogo anasikiliza muziki wa hip hop, ama mtu ambaye anasikiliza muziki wa reggae, ama mtu ambaye anasikiliza muziki wa taarabu, ama mtu ambaye anasikiliza singeli. Hawa watu ukiwachukua kawaweka pamoja, kuna namna tabia zao lakini pia matendo yao yanatofautiana. Hii ni kwa sababu muziki una power kubwa sana katika kuamua matendo ama fikra za mwanadamu. And of course, kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki utakuwa unafahamu kuna kitu ambacho kinaitwa BASATA. Mmoja kati ya taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muziki yote ambayo inatolewa na wasanii inakuwa ni muziki ambayo inahakikisha inatunza maadili ya Kitanzania. So leo kwenye Kitu Live, Kitu Live, tunakaa tunapoa, tunapiga story kuhusiana jinsi ambavyo muziki unaweza kucontrol ama kuongoza matendo lakini pia fikra za mwanadamu. Stick around, guys, once again, here we are. Yes, bana, before tuende mbali, naomba tufahamishane kwamba muziki ni ideas. Yani wasanii ambao wanavyokuwa wanaimba, hizi ni idea ama ni mawazo ambao wanakuwa wana import kwenye akili za wanadamu kupitia music. Nchini Uholanzi kuna chuo kinaitwa Grotion, moja kati ya chuo nguli sana katika kufanya research, na waliwahi kufanya research ambayo ilihusisha wanafunzi 43. Then wale wanafunzi 43 wakawagawa katika makundi mawili tofauti. Kundi la kwanza wakawapa mziki ambao tunasema mziki ambao una vibe, ngoma fulani hivi ambazo zina vibe na nini. Afu kundi la pili wakapewa ngoma ambazo ni slowly ama zile ngoma ambazo ni za huzuni, hizo kazita sad songs. Baada ya kuwa wameweza kutoa hizi ngoma, walikuwa wamepewa zile ngoma ambazo zina vibe, nyuso zao ziliashiria furaha ama tabasamu. Lakini walikuwa wamepewa ngoma ambazo ni za huzuni, iliashiria ama nyuso zao zilicommunicate kwamba wale watu wana huzuni. So unaweza kupata picha kwamba doi ambavyo unasikiliza muziki kulingana aina muziki ambavyo umeichagua, ndivyo ambavyo katika dunia yako utavyokuwa unayaona maisha yalivyo. Kitu cha kwanza ni kwamba muziki una power kubwa ama nguvu kubwa sana katika kucontrol perception ama mtazamo wa mtu juu ya maisha lakini pia dunia kwa ujumla. Lakini pia mbali na hilo, tunafahamu kwamba tunaishi katika jamii, na katika jamii hauishi peke yako, unaishi na watu. Sasa kisaikolojia ama katika mwili wa binadamu kuna hormone ambayo inaitwa oxytocin ama unaweza kaita love hormone. Hii ni hormone ambayo inakusaidia wewe kuweza kucommunicate na watu, interaction, lakini pia inaongeza trust, the way ambavyo unaishi na watu vizuri. Kama hii hormone iko vizuri katika akili yako ama katika mwili wako, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kucommunicate na watu. So muziki una play part kubwa sana katika well-being ama ustawi wa jamii. Ninapozungumzia ustawi wa jamii ni vile ambavyo wanajamii wanashirikiana lakini pia wanafanya vitu kwa pamoja. Kwa hiyo the way ambavyo unasikiliza muziki mzuri, muziki ambao unakufanya unakuwa na furaha, unakuwa happy, is hormone za oxytocin ama love hormone zinazalishwa kwa wingi kutokana na kwamba kunakuwa kuna signal kutoka kwenye ubongo kuelekea kwenye mwili ambazo zinatolewa, then zinapelekea hizi hormone kuweza kuzalishwa kwa wingi. So the way ukiona mtu ana shida ya kucommunicate na watu, ana shida ya kuishi vizuri na watu, ama kuna namna kama anajitenga, kuna namna kama anajiweka yeye kama yeye ashirikiane vizuri na watu, fahamu kwamba hizi hormone za oxytocin zinakuwa zimepungua. Na hii imeweza kuthibitishwa na kitu ambacho kinaitwa musical therapy. Kama utakoshawahi kwenda kwa wale watu wa saikolojia, kuna time labda una matatizo, una stress na nini, huwa wana kitu ambacho wanakiita musical therapy. Hiki ni kitu ambacho unapigiwa muziki fulani hivi ambao utakufanya wewe uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. So ule muziki ambao unapigiwa unapelekea kuzalisha hizi hormone za oxytocin kwa wingi sana katika mwili wa binadamu, na mwisho siku inakuwa ni rahisi kwa mtu huyu kuweza communicate lakini pia kuweza kuinteract na watu na kupelekea ustawi wa jamii vizuri katika jamii ambayo tunaishi. Yes bana, lakini pia mmoja kati ya sehemu muhimu sana katika fikra ama matendo ya mwanadamu ni swala zima la kumbukumbu ama memories. Tunafahamu kwamba kumbukumbu ama memories zinahifadhiwa kwenye muziki. Kuna ngoma ambazo ukizisikiliza leo zinakukumbusha back in the days, lakini pia hata wazee ambao age imeenda, kuna namna, kuna ngoma ukizipiga wanakumbuka
kitambo. Kumbukumbu ni moja kati ya sehemu ambayo inaweza kaamua mtu a react vipi ama atende vipi. Kuna watu wanaishi vile walivyo ama wanatenda vile walivyo leo kwa sababu tu wanajua wao ni kina nani na wametoka sehemu gani. Kwa hiyo muziki unatumika kuhifadhi ama kutunza kumbukumbu ya vitu kibao tu katika maisha, kwa sababu tunajua mwanadamu muumbiwa kusahau, lakini kupitia music ni rahisi sana kutunza kumbukumbu. Na baadhi ya kumbukumbu zinaenda kwenye kitu ambacho kinaitwa subconscious. Subconscious ni moja kati ya part ya mind ama ya akili ambayo wataalamu wanasema ni akili isiyofikika. Umeelewa vizuri bana, moja kati ya sehemu ambayo inahifadhi mambo mengi. Kama kuna mtu anapata shida kama za trauma, mtu anapata stress za kupindukia, nafikia tu anapata labda stroke, unajua zile, iki kitu chote kinatokana na ile subconscious inakuwa imetunza yale matukio ama vitu ambavyo vimewahi kumkuta mtu. Kwa hiyo chagua muziki ama amua muziki fulani ambao utakusaidia wewe katika maisha yako. Lakini pia fahamu kwamba muziki huo ni muziki ambao unahitajika sana katika subconscious, kwa sababu subconscious ndio sehemu ambayo inatunza your memories, na memories zako ndio zinaweza zikaamua action lakini pia fikra zako kulingana jinsi ambavyo unakumbuka wewe ni nani au vipi bana. Yes, lakini pia swala zima la afya ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo muziki una play part kubwa katika kuamua afya ya mtu au vipi bana. Katika mwili wa mwanadamu kuna hormone ambazo zinahusika na swala zima la antibody. Unaposema antibody, hii ni the way ambavyo mwili unaweza kureact ama ukakabiliana na magonjwa, unajua zile. Sasa antibodies, moja kati ya antibodies ambazo zinazalishwa kutokana na muziki, kuna antibodies ambazo zinaitwa immunoglobulin, moja kati ya antibodies ambazo zinatumika kupambana na magonjwa. Kwa hiyo mtu akipata nafasi ya kusikiliza muziki mzuri ambao unampa vibe, ni rahisi sana kuwa na afya nzuri, kwa sababu hizi antibodies ambazo zinaitwa immunoglobulin zinatumika ama zinazalishwa kwa wingi katika mwili wa binadamu. Hivyo unajikuta mtu anakuwa na afya nzuri kwa sababu tu anasikiliza muziki mzuri. Kwa ndivyo ambavyo unaweza pia ikapelekea katika thoughts ama fikra zako, kwa sababu ukiwa na afya njema matendo yako lakini pia fikra zako zinakuwa ni dhahiri, kwa sababu uko fit physical lakini pia mental utakuwa sawa, lakini pia fikra zako zitakuwa vizuri. So ni rahisi mtu kuwa na mwenendo mzuri in case tu kama anasikiliza muziki mzuri ambao unamfanya yeye kuzalisha hizi antibodies kwa wingi na kwa kiasi cha kutosha. Kitu cha mwisho katika mwili wa binadamu, kuna kitu kinaitwa adrenaline. Hizi nazo pia ni hormones ambazo zinasaidia mtu kuwa more active. Napsema kuwa active ni kama kutokuzubaa ama kuwa na wepesi, lakini pia kumakinika katika mambo yako ambayo unakuwa unayafanya. Kwa hiyo muziki una play part kubwa sana katika kufanya watu wanakuwa more active, kwa sababu hizi adrenaline ni moja kati ya hormones ambazo zinazalishwa kutokana na kusikiliza ama kuwa una play muziki mzuri. Lakini pia kama wewe ni msanii unaweza kuimba kabisa, au watu ambao wana dance kabisa, ni watu ambao wako very active, kwa sababu hizi hormones za adrenaline ni hormone ambazo zinazalishwa kwa wingi pale tu mtu ambapo anapokuwa anasikiliza muziki. Lakini pia hiki kitu kinatumika katika zile therapies kama nilivyoelezea hapo mwanzo, kwamba unaweza kwenda kwa mwanasaikolojia then akakuchezea baadhi ya midundo ama baadhi ya background ama baadhi ya nyimbo ambazo ukizisikiliza zinakufanya feel fresh. Kwa hiyo hizi hormones za adrenaline zinazalishwa kwa wingi sana pale ambapo unapokuwa unasikiliza muziki. Umeelewa vizuri bana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inaweza ikakusaidia wewe kuwa active tu kutokana na kusikiliza muziki mzuri, lakini pia muziki ambao una faida kwako wewe lakini pia kwa watu ambao wanakuzunguka. Yes bana, hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa, na the way ambavyo unachagua aina fulani ya muziki kuwa muziki ambao wewe unausikiliza always, ndivyo ambavyo matendo lakini pia fikra zako zitakavyokuwa. Ukiamua kusikiliza muziki ambao unakuinspire, unakufanya kuwa inspired, inspiration inatokana na ule muziki, basi tambua kwamba wewe always fikra zako na matendo yako yatakuwa yanatokana na ule muziki, kwa sababu unakuwa inspired. Lakini pia kama ni muziki ambao unakufanya all the time unakuwa na huzuni, una vibe, unafikiria mambo ambayo ni negative all days, utajikuta mwisho siku katika maisha yako umespend all your days katika sad and bad memories. Kama utasikiliza ngoma ambazo zinachochea mambo mabaya katika jamii, hivyo ndivyo ambavyo utakavyokuwa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Tanzania hawakukosea kuintroduce BASATA kama kuwa kitu ambacho kina control ama kinahakikisha kwamba music yoyote ambayo inatokana na Tanzania basi unakuwa ni muziki ambao ni mzuri sana kwa Watanzania, iwe ni katika videos ama katika audio, kwa sababu zile theories ama ideas ambazo zinapelekwa na wanamuziki kwa wanajamii
ndivyo ambavyo jamii itakavyokuwa. In case kama stand idea mbaya, basi watu wata act vibaya na vitu vingine kama hivyo. Au vipi bana? Hiyo ndivyo ilivyokuwa leo katika Kitu Live, Kitu Live. Tumekaa, tumechimba, tumekula madini jinsi ambavyo muziki una play part kubwa sana katika fikra lakini pia matendo ya mwanadamu. Mimi Togodwise ni Hustler Kivutio, hapa ni news update. Shout out to my man Dice TZA. We out, man.